ufukuzwaji wa wafanyakazi katika serikali au kampuni umekuwa ni kiolela, haufuatwi kanuni na taratibu za kazi. Mfanyakazi wa serikali anapoajiriwa inabidi apewe mkataba ambao unaeleza haki zake zote na kazi zake zote. Lakini wakati wa kufukuza ni kwamba vile haziwezi kubiadhia, ni kwamba mfanyakazi akiwa amefanya kazi kosa dogo, mwajiri atamfukuza bila kuangalia kwamba yeye amefanya kosa sehemu gani. Kuna haki ya kumpandisha daraja, kuna haki ya kumpa likizo, kuna haki ya kumpa pesa za masaa ya ziada. Lakini waajiri walio wengi hawafuatilii kujua wafanyakazi wao wanapewa vitu hivi. Hawafuatilii kujua kwamba wafanyakazi wanapewa haki hizi. Lakini ni tatizo moja tu, yule mfanyakazi akifanya kosa anaweza anafukuzwa na anatolewa na haki zake zisipatikane. Hiyo imekuwa ikitokea kwa wafanyakazi wengi ambao wamekuwa wakifukuzwa na haki zao wasiweze kupewa, ambayo matokeo yake yamekuja ikitokea kwamba wale wafanyakazi wanakuja kurudishwa baada ya kuweza kupeleka mashtaka yao katika vyombo husika vya wafanyakazi, kwa mfano CMA au mamlaka ya nidhamu au mahakamani, ambako mwajiri anaonekana anapatikana na hatia, kamfukuza yule mfanyakazi bila kufuata taratibu, na mfanyakazi inabidi arudishwe kazini aweze kufanya kazi katika kampuni ile au katika maeneo husika. Baada ya kufukuzwa inabidi yule mfanyakazi aweze kupewa kila kitu kile ambacho alikuwa anatakiwa apewe. Kwa mfano, apewe pesa za likizo, apewe malipo yote ambayo anatakiwa alipwe, apewe na gharama nyingine alizokuwa anatumia, ambayo ukiangalia kwa undani kwamba yale yote ni kosa lililofanyika na aidha mkuu wa sehemu ile au mkuu wa au mkuu wa kitengo au mkurugenzi wa sehemu ile, ambaye ameshindwa kuweza kusimamia mambo ya mfanyakazi. Halafu yule mfanyakazi aliyefukuzwa anakuja kulipwa pesa nyingi sana ambazo zinatoka katika halmashauri au katika kampuni au katika sehemu ile ya kazi, kwa sababu tu ya matakwa ya bwana mkubwa aliyeweza kumfukuza yule mfanyakazi. Tunakuja kuangalia kwamba ni nani hakuweza kulaumiwa. Lakini anakwambia mimi niliteleza. Yes, uliteleza, lakini ulipata ushauri kutoka wapi? Anashindwa kueleza. Lakini ukija kufuatilia unajua kwamba it was his own interest on just terminating the employment of that person, and that particular that cost just costing the company or a district level. Now tufanye nini ili tuweze kumwajibisha? Nafikiri there is a need of dealing with the person who made this termination a lawful termination. And when it is just discovered that this person just made this unlawful termination, we have to deal with the person so that the money which is going to be used or which is going to be paid to that person must come from the person, the real person who made that termination. Tunachokijua kwamba kitu cha kufanya kwamba yule mtu amepatikana na hatia kabla hujapeleka yale mashtaka yako mahakamani, tume ya nidhamu inabidi iambiwe, alafu iweze kwenda kuchunguza, ikagundua kwamba kuna kitu kibaya alichokifanya huyu bwana. Akishagundua kwamba kuna kitu kibaya alichokifanya huyu bwana, ndio pale inaweza kutengeneza hati ya mashtaka, ikiandika yale makosa aliyofanya bwana yule mfanyakazi, ikiandika makosa yale pamoja, kama kuna kiambata iweze kiweka ndani kiambata, ili kiweze kukaa pamoja na yeye, ili aweze kukiona. Baada ya hapo yule bwana anapokea kile kiambata,
kupelekewa kiambata kiweze kukiona. Akishakiona kiambata, ndipo pale atakapoweza kujibu yale makosa aliyotuhumiwa nayo. Akishaweza kujibu yale makosa aliyotuhumiwa nayo, ndio anakuja kwenye tume, kwenye tume ya nidhamu. Kwenye tume ya nidhamu pale ndio atakuja kuhojiwa na kuweza kujieleza. Kunasema kuna principle of natural justice audio telam patem, that ni kweli amefanya kitu hiki, sawa. Anakuja kuhojiwa, either atakubali mashtaka au atayakataa. Akishayakataa mashtaka, ni kwamba ile wanaendelea na kuleta mashahidi, kwamba watoe ushahidi uliotukuka kwamba huyu kweli alifanya kosa hili. Basi ikionekana jamaa hana kosa, wanaweza kumwacha na kuendelea na kazi nyingine, kwa sababu hana kosa kweli, uthibitisho umeshindikana. Lakini kuna makosa mengine ambayo yule mwajiri anaamua tu kumfukuza. Hasa akiamua kumfukuza, ni kwamba akimfukuza ajue kabisa kama kuna kosa, kama hana kosa atashinda. Nilikuwa nasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliyesema kwamba madai ya walimu yaweze kuandikwa vizuri na kusainiwa na wale wakuu makatibu wakuu na wengine, hasa wakisha saini, kama ni kweli genuine, they are going to be paid. And if not genuine, it means that the one who signed that must be responsible. And in this sense, we say that the one who chose this person and who win the case, I think must be responsible with that case. That's the only thing which will just make our Tanzania good. And Tanzania will be adhered with the principle of natural justice. And the worker will just have each and everything. There will not be anything which is not available to the government of Tanzania, because there are some people just make themselves as superior while they are not superior. Thank you very much.